stupid ni boy kazi joka haha jareria maundu ma wa vigilia giko arekire kingi nitane yani ile karatazi muthenya wa iyo kandi ko maritwa ma ndu arebe na disability geto kira karatazi muthenya wa ira ndirakora ritwa ri andikitwo Erastus into brackets wa vigilia ndirakio horo wa kuwe wa vigilia na nwo nakore uikarirwo muthe tungikara mbere nwa bya lebehetie andikita hau ati ena wa the was right eyesight ate talona vega wa vigilia ndikwa ndoribu miaka nayo irathi yathi yanga wina miaka miroko mugwanja na itano urechithia uri urathi ukurite no urathi utheretie maitho stupid urandika wina wa the wako wakuona ugacoka ukandika hau uguo kiongo ni kiraga njwire ngiu ni kihara don't be stupid koto ikihara ni ndui tutigotuika tunicoka guku ni undu wa maundu maria wikite wa vigilia are you stupid ugacoka ukandika hau kianda guthoma uri urandikite stupid we stupid ukandika hau inability is not disability. Uwe kinyamori itu. Disability is not inability. Are you stupid? Tutikosha kwa kukole utu wakureki wa vijilia. Utuikite kukole wa metori ya kagiriria. Kijamotu miya wakuala wakarajulia. Itho wa wakashika mudhuri wako wale gazela. Utuikite kukukika adona kimako. Gwena kakikolo upstairs. You are not good. Tukukoriga uvoke katogoria. Uvoke fiyoleza. Tukikolo tuina kaudua ugutuwala kuhulia. Ola dhirikari nila hea duke dukega. Ali amale na wade. Tutikuwa doribu wa vigilia. Stupid. Tutikuwa choka hali odu waku. Diako hidi ukekona ajoke itako kukwaku. Narifure kiteno. Ya teke to. Stupid. Ola ginyaje kire ile uru. Nifure kiteno dira hiruwa nechivu. Ya teke to government of Kenya. Loti lori uochogua wa vigilia. Joke itako kutemu kelu. Zaletazi ye, tutigo choka kukole utu wakulegi. Don't be stupid. I water. I water.